fundisho letu ni 14:44 na mashambulizi ya mwisho unagundua kwamba mashambulizi haya ni dhidi ya yesu kristo lakini yesu kristo anashambuliwa kwa mfano wa watu wake na kwa hivyo hapa hivyo lazima tuangalie siku hii ya l 18:44 ni siku ya mwisho ya siku zile 2300 ya kinabii na kulingana na unabii huu siku zile zinapofikia mwisho kutokwako na kutakaswa kwa patakatifu ikimaanisha kwamba hukumu utatangazwa na kutokwako na watu ambao watatangaza hukumu huo hiyo na hivyo basi tumeangalia katika ufunuo sura ya kumi jinsi ambavyo kitabu kitakavyowekwa wazi na kanisa la waadventisa wa sabato ikaanza kuhukumu ujumbe wa hukumu na tukaangalia kwamba ujumbe huu una vipengee vya wale malaika watatu na tulipitia ujumbe ule wa malaika tatu na ujumbe huu itakuwa maonyo ya mwisho katika ulimwengu huu na itafikia upeo wakati ambapo nguvu za ulimwengu huu zitaweza kuingia katika mfumo huu na kufikia kilio kikuu ikiweka wazi dambi za babiloni na watu wataombwa kutoka babiloni kwa hivyo 1844 ni kipimo muhimu katika unabii na 1844 inatoa uhalali wa ujumbe huu wa mwisho na inavyowakilishwa kubaki kwa kukumbuka kwamba siku ni mwaka katika unabii katika ezekieli 4:6 inasema hivyo kumi ya hesabu inasema hivyo hivyo kwamba mwaka na siku na tuliweza kujifunza unabii huu katika danieli sura ya nane ambapo siku ya mwisho ni wakati ambapo ufu ufunuo huu utawekwa wazi kisha nikamsikia mtakatifu mmoja akisema kwamba na mtakatifu mwingine akisema kwamba je itachukua muda kiasi gani ili atimie yani majuma sabini yameweza kuamriwa juu ya watu wako kwa ajili ya mji mtakatifu ili kumaliza makosa kukomesha dhambi kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii pia kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu sana 9:24 ni unabii kuhusu kuja kwa kristo kwa mara ya kwanza na ya mwisho inafikia kumi na nane nne tarehe ambayo ipo tu hewani lakini ina maana muhimu hatutazungumzia sehemu hii ya unabii kuna video nzima ambayo inaitwa masia lakini sehemu ya kwanza inasema tulizungumzia inazungumzia kuja kwa masihi kutoka amri ilipotolewa hadi ambapo injii ipoenda katika wamataifa 34, mwaka wa 34 na marabi walitoa laana hii hebu mifupa ya mikono ya vidole vya mtu yule yule atakaye kufungua kitabu cha danieli kugundua wakati wa danieli 27 viweze kuoza na hebu kumbukumbu -kumbu zake ziondolewe kutoka katika uso wa nchi hiyo nzuri sio laana nzuri ni sheria ya kitalbundi katika ukurasa wa Kwa hivyo hawa marabi hawakutaka mtu yote kutambua kwamba yesu kristo ni masihi kwa hivyo ingeleta tatizo katika dini ya kiyahudi kwa hivyo ni ukweli mchungu kwamba siku hizi 23 za kinabii ambayo sehemu ya kwanza inamtambulisha masihi kwamba itatiwa katika laana ya namna hii je unaweza fikiri je inawezekana kwamba sehemu ya mwisho ya unabii huu ambayo inawatanguliza watu ambao watamwweka yesu katika sehemu yake ya halali itatiwa katika laana je inawezekana je inawezekana hivyo nadhani kwamba shetani anachukia unabii huu kuliko mwingine wowote kwa sababu inaonyesha wazi sehemu ya kwanza ya unabii huu yesu kristo ni nani na kwamba yeye ni masihi na katika sehemu ya mwisho ya unabii inaonyesha watu ambao watahubiri injili ya milele katika ulimwengu huu na kumrejesha yesu katika sehemu yake halali kwa hivyo kuna mashambulizi katika sehemu ya kwanza na kuna laana kuna mashambulizi katika sehemu ya mwisho kwa sababu yesu kristo lazima aondolewe kutoka katika mioyo na akili za watu wa kumi na ujumbe wa hukumu lazima uende ulimwenguni na ujumbe wa patakatifu iliwekwa wazi na kueleweka na ukamilifu wa patakatifu vazi jeupe ambaye ni haki ya kristo inamfunika yule anayeingia ndani na kafara inaleta mambo haya yote Nane mo, nane moja mbili wa Ibrania basi jambo muhimu katika hayo tunayosema ni hili sisi tunaye kuhani mkuu wa namna hiyo ambayo ameketi upande wa kulia wa kiti cha enzi cha mungu mbinguni ye utoa huduma ya kuani atimahalatakatifu sananiya yani ilhema yaelilojengwa nasi a ya, bwanadamu katika fundisho hili la patakatifu ambapo kristo ana hudumu kama kuhani mkuu ni fundisho ambalo linashambuliwa sana katika ulimwengu huu kwa nini kwa sababu inamweka yesu kristo katika sehemu kama mwokozi peke yake katika ulimwengu huu na inatuambia kuhusu huduma yake na inatuambia ana hudumi wapi katika sehemu gani ni muhimu sana kwa sababu kulingana na Adventist wa sabato 18:44 ni wakati wa hukumu ikusema iko katika patakatifu mno kwa hivyo ikiwa hivi kwa hivyo kanisa wadt sabato inafundisha ujumbe wa kipekee ulimwenguni ikieleza kuhusu patakatifu hudume wa yesu kristo hukumu na pia inawafanya wabebaji wa ujumbe wa mwisho kwa hivyo ile ni tatizo hauwezi kuwa na watu kikundi kimoja ambayo iko kuu ya wengine kwa hivyo lazima uingize katika muungano hakuna mtu aliye na haki kusema kwamba wao ndio wana ujumbe wa mwisho hiyo katika fikra za kidunia kwa hivyo, nana, rubaina, nane, inashambuliwa sana na fundisho kwamba yesu kristo aliingia katika patakatifu mno katika katia mwaak na ndipo patakatifu patatakazwa yani siku halisi ya kupatanishwa inashambuliwa sana nyuma ya pazia la pili kulikuwa na hema iliyoitwa mahala patakatifu kupita yote wahibrania 9t patakatifu zaidi katika biblia inaitwa hagia hagion hivyo ndivyo inavyosema yaani patakatifu zaidi na paulo anatumia neno hili hagia hagion kwa patakatifu zaidi na hivyo ni kusema ni katika pasia ya pili kwa hivyo neno hagi hagion inatumika baada ya pasia kwa hivyo hadi siku 2300 ndipo patakatifu patatakaswa danieli 8:14 mwaka wa aiamsi 7 na tarehe 18:44 ni siku ya mwisho ya unabii huo sehemu ya kwanza juma sabini imetolewa katika hili na masihi anawekwa katika sehemu yake hadi marabi wameweza kulaani mtu yeyote ambaye anajifunza mambo haya ili wasiweze kumtambua masihi je 1844 je ni mwanzo wa hukumu je kuna kikundi cha watu ambacho wanatoka katika kukata tamaa kukuu ambayo watahubiri ujumbe huu na watatie amri za mungu na kushikilia ushuhuda wa yesu kristo lakini kristo amekwisha fika akiwa kuhani mkuu bali aliingia kwa damu yake mwenyewe ndani ya patakatifu akatupatia ukombozi wa milele waibrania 9112 hiyo ni king aes na hivyo imeweza kutafsiriwa kama patakatifu yaani yesu kristo amekwisha fika akiwa kuwani mkuu aliingia kwa damu yake yeye mwenyewe ndani ya patakatifu akatupatia ukombozi wa milele kwa hivyo neno liliotumika pale ni hagion patakatifu ni kusema kwamba hagion haimaanishi tu mahala patakatifu inamaanisha tu patakatifu kama jumba Ye, king james inasema sehemu takatifu kwa hivyo ukweli wa jambo ni kwamba yesu alipokufa na akafufuka alienda katika patakatifu je alitumika wapi baada ya kuenda katika patakatifu ikiwa kuna patakatifu mbinguni ni kusema kwamba alienda katika hekalu na alienda katika sehemu takatifu king james takatifui hivyo basi ukienda katika mahala patakatifu alipofufuka inamaanisha kulingana na mlinganisho wa kiyahudi nikusema kwamba siku zitakazofuata angetoka katika sehemu takatifu na kuenda patakatifu mno siku iliyofuata yani ni siku iliyofuata hatujui ni siku gani iliyofuata lakini tuna unabii ambaye anatuambia kwamba baada ya siku elfu mbili ndipo patakatifu patatakaswa inamaanisha kwamba tuna tarehe kumi na nane ambapo angeingia katika sehemu hii takatifu mno hiyo ni unabii tulio nayo kwa hivyo je alienda katika mahala patakatifu ama patakatifu zaidi alipoenda mbinguni lakini kristo amekwishafika fika akiwa kuhani mkuu aliingia kwa damu yake ye mwenyewe ndani ya patakatifu akatupatia ukombozi kwa hivyo kuna sherehe zile za kiyahudi kuna pasaka mkati siotiwa chachu malimbuko yesu alipokufa akalala pale kaburini na kufufuliwa sherehe ya majuma pentekoste na alipokuja mara ya kwanza alilipa gharama ya dhambi hivyo ndivyo alivyofanya na hivyo sherehe zile saba tulizungumzia tarumbeta ikitangaza hukumu hii harakati za siku za mwisho iliyoanza katika mwaka wa kumi nanne kuna upatanisho na baadaye makambi na hapa ndipo tunavyo, tunapoishi sasa kwa hivyo kumina ni siku muhimu sana kurudi nyumbani mavuno ya ukombozi kwa hivyo yesu kristo alipokuja mara ya kwanza alilipa gharama ya dhambi je alituondoa katika ulimwengu huu hapana anaporudi mara ya pili ndipo mavuno ya ukombozi na wote waliokombolea watachukuliwa kwake na siku ya kupatanisha ilikuwa ni siku ya kutakasa kanisa ya hapa duniani kwa hivyo fundisho inasema kwamba tangia mwaka wa kumina inene, inene, tunaishi katika wakati inayoitwa kibiblia saa ya hukumu kwa hivyo kumi saa ya hukumu kwa hivyo siku za mwisho za dunia na, pata, na, na umilele katika wakati huo mikaeli mtawala mkuu ambaye huwalinda watu wako atainuka kutakuwa na wakati wa taabu ambao hujatokea na watu wako watakombolewa wale ambao watapatikana mendiko katika kitabu lakini kumbuka kwamba daniele alifunga maneno hayo sababu ni kwa wakati wa mwisho tumeweza kuzungumzia mambo haya tukijifunza kuhusu ufunuo sura ya kumi. kwa hivyo siingili mambo haya andani, ya ndani inatosha kwamba siku za mwisho iliweza kutajwa wazi kwamba ni siku baada ya siku zile 1260 mwaka wa 338 upapa akao umekuu kuwa mkubwa na 1798 upapu ukaisha basi kuanzia wakati huo ujumbe wa malaika watatu ungeenda ulimwenguni kinachoshangaza ni kwamba dunia imeweza kubadilisha mambo haya kwa mfano wanasema kwamba kristo hakuenda katika sehemu takatifu lakini alienda katika sehemu patakatifu takatifu mno na iki, ukiwa na, na biblia ya new king james inasema hivyo biblia ya king james imebadilisha maneno ambapo king james inasema eneo takatifu wao wamelibadilisha kuwa eneo takatifu zaidi kuna tatizo kwa sababu ta takatifu zaidi ni hagia hagion na inasema hapa hagia kwa hivyo haisemi ha hagia hagion kwa nini waibadilishe unaona kwamba yesu angeingia katika matakatifu mno alipofufuliwa kutoka kwa wafu na kwenda mbinguni kwa hivyo hakuna upekee wa mwaka wa kumi na nane arobaini je unaelewa hili na lakini yesu angeenda katika patakatifu kwa hivyo kumi inakuwa ya maana na kuna ujumbe muhimu kwa watu kwa hivyo kumi na lazima utolewe na kuna harakati ambayo zinazitoa harakati za kushangaza swali langu ni kwamba nani hili ikiwa yesu alienda mbinguni kuhudumu katika patakatifu na biblia inasema kwamba hakuenda kwa damu ya kondoo na mbuzi lakini kwa damu yake ya dhamani kwa hivyo je alihudumu wakati gani katika patakatifu kabla hajaenda patakatifu zaidi ikiwa alienda patakatifu mno je alihudumukatigani wakati gani katika, kwa sababu katika dunia hapa ambaye ni mfano wa mbinguni na ni mfano wa huduma zile za mbinguni. kusema kamba alihudumu zaidi, zaidi. ni kusema kwamba ali kwa alipotoka katika ulimwengu akaenda patakatifu zaidi kulingana na swali ni kwamba alitumia damu gani alitumia damu gani akitumika katika patakatifu kabla hajaja hapa alitumia damu ya kondo hapana ni kusema kwamba kwa maneno mengine yesu asingeenda patakatifu zaidi alipoenda mbinguni angeenda tu patakatifu kwa hivyo aijalishi ni kulia kupi watakaolia na kupiga mayowe kupi watakaopiga juu ya ukweli wa mwaka wa1844 watabakia na tatizo yesu kristo angeenda tu katika hagion yaani eneo takatifu alipoenda mbinguni kwa sababu hiyo ndio mara ya kwanza alipokuwa na damu yake ili kuweze kuhudumu ni kusema kwamba lazima angeenda katika patakatifu zaidi baadaye na tuna tarehe ya kumi na na nne kwa hivyo tarehe hii inasimama lakini katika wakati huu siku hizi za mwisho katika wakati huu kuna masalio wanaohubiri ujumbe wa wakute, kutengana na shetani analeta umoja kwanzia mapinduzi ya ufaransa akitoa sheria ya mungu akileta vigezo vyake vya kidunia ihitaywa haki ya kibinadamu na kuleta ufashisti pale na kuleta jicho la lusifa na majoka yanayotoa maisha na kofia ya mithra upande ule kwa hivyo kwa wakati huu kuna umizimths manabii wa uongo harakati ya kimomon, wa Jehovah Witness, na harakati ya sayansi ya kikristo na kwa wakati huo mungu anainua kigezo dhidi ya hawa watu wakitunza sheria za mungu na wakihubiri ujumbe watatu. Na ni kanisa la a wa d hivyo. Hakuna kanisa lingine hakuna kanisa lingine linalohubiri fundisho la patakatifu na maana yake kuna kanisa linalofanya hilo peke yake ni kanisa sabato ni jambo la kushangaza inashangaza kwamba karl aliingia katika ligi ya wenye haki katika mwaka 1842 na akaanza kuandika manifesto nana, ya kikomunisti katika mwaka 1844 inasema nini inasema kwamba hakuna mungu wanamtoa kabisa kwa hivyo yesu kristo anaondolewa kwa wakati huo kuna ujumbe mwingine unaotoka ulimwenguni U darwin anayesema mwanzo na chimbuzo la aina viumbe chimbo la viumbe siri ya siri zote alianza kuandika wakati gani utaipata kuna jambo la kushangaza nalianza kubashiri kuhusu mada hii na nikaanza kuandika maelezo mafupi baada nikazipanua katika mwaka wa 1844 kwa hivyo tunapata 1844 katika sehemu inayoshangaza kunasema kwamba kuna uongo wa mwisho wa unaoenda duniani katika mwaka huo na kuna kikundi ambacho kinasema hapana kuna wengi wao lakini hawana ujumbe wa malaika watatu wote wala hawana patakatifu hawafundishi patakatifu inashangaza kwamba mwakilishi mkubwa wa umoja mataifa, yani wa mataifa yaani imani ya wabahai ilizinduliwa lini na bab mwaka gani k844 kwa hivyo imani ya baha ilianza katika 1844 na bahaa baha uala ilianzwa na bab yaani mlango kwa hivyo 1844 tunafikia wakati ambapo dunia sasa ipo tayari kwa harakiti ambayo tunasema kwamba makanisa yote aungane nani yuko nyuma ya harakati hizi ni kisa kingine lakini tuliweza kugundua jambo hili kwamba nani ana nguvu katika umoja wa mataifa siku hizi siku kanisa katoliki ndio inayo nguvu na ni chombo tu kwa hivyo kumina aroba ni, ni siku ya kushangaza imani ya wa wabahai nashikilia kimsingi umoja wa imani zote kama kigezo chao cha kwanza kutafiti kweli kuliko uhuru na upatikanaji wa amani ya dunia na tumeweza kujifunza mambo haya nilipoingia katika hekalu uh, ya wa wabahai na kuna vitabu vitatu pae pale biblia takatifu baadaye kuna qurani na baadaye kuna ujumbe wa baha al ula na ilikuwa inashangaza kwa hivyo nikaanza kuisoma katika hekalu na nikapata ukurasa huu ambao ulikuwa unanipendeza nikaipiga picha mbili moja saba ukurasa na nasema enyi watu mnaobishana na makabila ya ulimwengu elekezeni nyuso zenu kwa umoja unaona ujumbe ambao unatoka nje ujumbe huu wa umoja unaenda katika ulimwengu katika tarehe gani1844 ujumbe wa umoja na hebu nuru ya mwanka wake uangaze juu yenu kusanyikeni kwa ajili ya mungu na muondoe chochote kile kinacholeta ubishi miongoni mwenu ndipo ifunike ulimwengu wote na waishio ndani kuwa wananchi wa mji mmoja na wa kiti kimoja cha enzi je kiti cha enzi ni cha nani ni cha lusifa huyu mmoja aliyetendewa mabaya na ikiwa haujui mmoja ni jina la lusife katika dunia ya kimashatani kwanzia siku za mwanzo wa maisha yake alipendelea jambo moja sana na atazidi kukubali haja moja kuliko zote hamna shaka kwamba watu wote wa ulimwengu huu hupata uvuvuo mmoja kutoka mbinguni na wako chini ya mungu tofauti ya sherehe ambayo twaishikilia kila lazima uegemee masharti tofauti wa vizazi tofauti ilivyoonyeshwa zote kwa pamoja kuachana na matokeo machache ya utofauti wa kibinadamu ilianzishwa na mungu jambo la kushangaza ni kusema wote katika ulimwengu huu iliweza kuanzishwa na mungu lakini wachache tu ambao wameweza kupotoka nashindwa ni kina nane wote waliamuriwa na mungu na ni matokeo ya mapenzi na matakwa yake amka uchukue silaha ya imani yake vunjeni miungu ya mawazo yenu wanaoleta mgawanyiko miongoni mwenu yashikilie ya yale ambaye anawaunganisha na, na kuwaleta pamoja ni vigumu kufuata 1844 ujumbe wa umoja 18:44 ujumbe wa kutenganishwa nan anatoa ujumbe huu wa kutengana fundi, hawa kikundi hiki kidogo ambayo anafundisha ujumbe wa malaika watatu. watatu wachache ambao ndio wametokana na kupotoka kwa binadamu dan whitley anasema kama mbahai najiona kama mwananchi wa ulimwengu na kujiamini kwamba dunia inakaribia kuwa jamii moja ya familia ya kibinadamu umoja katika utofauti naonekana kama maigizo tu na urembo wa juu juu katika kizazi ambayo yaliyomo sio bora ukiyalinganisha na uwasilishaji uhalisia wa dhana ya umoja katika utofauti ni dhana ya kiroho ni ufunguo wa imani ya bahai na dhana muhimu kutia akilini unapojaribu kusuluhisha matatizo ya ulimwengu huu kwa hivyo hii ndio mwakilishi mkubwa wa mmoja wa mataifa kwa hivyo sio tu ni vikundi vichache tu ambayo vimeinuka na wako pale kwa ajili ya sababu kuwa na sauti kubwa inamaanisha nini kuwa unl ni kumaanisha dunia yote ikitumikia yule aliyekosea na umizimu wa kisasa kisha malaika wa saba akamwaka bakuli lake hewani sauti kubwa ikasika kutoka kwenye kiti cha enzi hekaluni kisema mwisho umefika ufunuo kumi na sita kumi na saba na wakina blavaski wote na wakina aniba sant na wakina alisebeli na mafundisho yake yao ya kimashetani yataweza kutiwa wazi na tutaona hali yao kwa sababu wanamwabudu lusifer na walichapishwa na kitabu na kampuni hiyo ya lusifer na baadaye wakaibadilisha kuwa Lucy's trust na hawa manabii wa kushangaza waliofuata kuna siku hii ambayo inashangaza na, na kala za sinai iligunduliwa katika mlima sinai na ni msingi wa toleo zote za biblia za kisasa ambayo namtoa yesu kristo kama mungu kama na mwokozi wa ulimwengu huu Je unadhani ni kwa bahati mbaya jambo ili linatisha kwa hivyo kwa wakati huo wakati ujumbe huu wa kutengana unapotolewa na, na kumwabudu mungu peke yake na kwamba kuna mwokozi moja na injili moja na njia moja kuokolewa mambo haya yanakuja na, na, na utakumbuka kuamba, mwanzo 35, nasema nami nitaweka wadui kati yako na huyu mwanamke na kati ya uzao wako na wake na huo utakuponda kichwa na utamponda kizikino ilibadilishwa na ukatoliki kwamba yule mwanamke ndiye atafanya mambo haya kwa hivyo kuna vita ambavyo vinatokea katika siku za mwisho huyu ni robert mla ambaye alikuwa ni katibu mwandamizi wa umoja wa mataifa anasema kwamba dini zote za ulimwengu mwishowe zinahitaji kitu kimoja licha ya kwamba yalianzishwa katika maeneo tofauti kinachokitakikana duniani ni kuungana kwa dini tofauti kutafuta ufafanuzi wa sheria za mungu kuongoza tabia kwa hivyo wanataka umoja wa kidini hiyo ndio wanayoitaka kila mtu aje pamoja amani yaiwezekane kuwepo tusipothibithi wenye msimamo mkali kupitia muungano wa kidini yanayokiri uaminifu kwa imani ya dunia na afya ya sayari hii kwa hivyo kuna vikundi hivi viwili ambavyo ni pinzani kwa hivyo dini ya dunia hii nasema kwamba dini mpya ya kimataifa nasema la, alisbele lazima asimamishwe kwa kweli iliyopimwa kwa muda kwa utaratibu yanakubalika kilini mwa watu na umoja wa mataifa unawapigania ndoto yangu kuu ni kuleta muungano wa ajabu kati ya dini kuu na umoja wa mataifa kwa hivyo makanisa yanakuja pamoja na ujumbe mbili duniani kuna kanisa wa, wa sabato ambaye ina ujumbe kwamba usikubali alama ya mnyama sabato ndio siku ya bwana mwabudu yeye aliyeumba mbingu na nchi na kila kitu kilichomo upapa unasema hapana lazima mnisikie mimi nitakuambia ni nani unawefaa kuabudu kwamba utaabudu katika siku ya kwanza kwa sababu mimi ndio mamlaka kwa maisha yako kwa hivyo papa katika mei saba kumi na tisa tisini na nane akatoa barua hii maarufu na huyu john paul alipoagiza kwamba kuwe na sheria ya jumapili jumapili ni sherehe kubwa ikionyesha maana ya wakati utajiri wa kiroho wa jumapili ilivyopokelewa katika vizazi vyote kupitia tamaduni ni kuu mno katika simu ya kanisa katoliki inafundisha sherehe ya jumapili ya siku ya bwana na ukaristi yake ni kitovu cha kanisa na baadaye anaeleza anamwabudu nani siku ya jumapili na hii ni nakala yake ni barua ya john poul wanaposikiliza neno linayotangaza siku ya jumapili waumini wanamtazama maria blavaski alisema maria ni nani maria ni jina lingine la isis na ni lucifer hivyo ndivyo Blavatsky alivyosema kwa hivyo mtazame bikra mariam kujifunza kutoka kwake na kutafakari moyoni pamoja na maria wanapokea furaha ya ufufuo huruma zake ni kutoka kwa kizazi hadi kingine kutoka jumapili hadi nyingine wasafiri hufuata hatua za maria kwa hivyo ikiwa hauelewi lugha hii ya kichawi hii haina maana lakini ukijua kwamba kwao maria ni yule mkuu yule ambaye anaweza kuwa mwanaume ama mwanamke kwa hivyo inakuwa jambo kuu kwa sababu ningependa kumfuata yesu kristo inapoenda kuabudu na kulingana na hili hii haifanyiki katika siku ya jumapili ikiwa basi unapomkubali upapa katika amri hii anayouliza hapa kwa hivyo unamwabudu nani mungu ama huyu hapa bila shaka ni huyu hapa anasema kwamba ni katika karne ya nne ndipo amri za serikali ya rumi iliamrisha kwamba katika siku ya jua mahakimu watu wa mjini na mashirika tofauti ya kibiashara wakome kufanya kazi ni makosa kuona jambo hili kama tukio la kihistoria isiyokuwa na umuhimu katika kanisa hata baada ya kuanguka kwa ufalme mabaraza hayakukoma kushikilia pumziko la jumapili kwa hivyo anasema kwamba usidhani ni historia nazungumzia sasa hivi kwa hivyo anaenda kunukua ananukuu barua ya papa liu inayoitwa rerom novarum niliweza kuinukuu sana katika mafundisho ya hapa ya new world order ipo wanaweza kuiba kutoka kwako swali zima la uchumi na mambo kama hayo na baadaye anasema hivyo basi kwa wakati wetu huu wakrista lazima wajibidishe kwa kutumia sheria ya serikali kutunza jumapili kama siku takatifu kwa hivyo anachoomba ni kwamba sheria za serikali kwa ajili ya jumapili na katika gazeti Sunday times papa aanzisha kampeni ya kuokoa jumapili kuweka wazi anasema watu wasifanye kazi katika siku hiyo lazima isherekewe kama siku ya bwana kwa hivyo hapa kuna mgogoro hata israeli waziri wa ndani anataka jumapili iweze kuletwa jambo la kushangaza juni elfu20 detug ilisema hivyo kwa hivyo haki za, za kibinadamu zipo tu pale ambapo unapo tii papa kwa hivyo hapa kuna haki ya uhuru wa dini lakini uhuru wa dini inamaanisha kwamba hauruhusiwi kumuhubiria mtu mwingine yesu kristo au fundisho lolote kwa sababu itakwenda kinyume na uhuru wa wengine baadaye akaja na barua nyingine inayoitwa inayo anasema nyendo fulani zimeingizwa katika sheria ya makanisa ya mashariki na amri hiyo ya 1436 inasema kulingana na john paul wa pili yeyote anayekataa imani ya kanisa katoliki au anayekosoa imani ya kikristo na ajutii hata baada ya kuonywa lazima aadhibiwe kama mzushi inashangaza kwa hivyo papa anasema kwamba yeyote ambaye akubaliani naye lazima aadhibiwe kama mzushi alizungumza hivyo wakati gani lazima waadhibiwe kwa adhabu hata kunyanganywa alicho nacho ya pili mbali na hayo yeyote anayekataa fundisho jinsi yamependekezwa na askofu wa roma swali je hakusema kwamba lazima tutunze jumapili ndio ama hapana je ikiwa nini mdt msabato na kusema kwamba biblia inasema siku ya saba je tuna mgogoro hapa naye ndiyo kwa askofu wa roma au chuo cha maaskofu wakitumia uwezo wao au kukubali mafundisho yaliyoharamishwa wala hawawezi kurudia katika fahamu zake baada ya kuonywa lazima aadhibiwe kwa njia inayofaa maneno haya ya kutisha je adhabu inayofaa kwa wakati huo ilikuwa ni gani kifo kifo ndio ilikuwa niyo adhabu inayofaa je watafikia hapo je unadhani watafikia hapo inashangaza tunawaamrisha wote kwa amri yetu katika barua hii ya kimitume muwe na ukakamavu tunaamrisha kwamba iingizwe katika sheria ya kimataifa ya kanisa katoliki na mambo mengi haya iliyotolewa rumi St. Peter's kumi na na katika mwaka wa ishirini ya utawala wetu hii ni kiburi sisi inawekwa katika herufi kubwa nani anayetumia sisi katika herufi kubwa ni mungu peke yake hebu tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu kwa hivyo papa anasema hapa yeye ni mungu na anatawala juu yako na anakuambia kwamba tunza jumapili upende wale usipenda kumbuka tulipojifunza ufunuo sura ya kumi kuna makanisa mawili ya kimataifa kuna wakatoliki na kuna adventiswasabato kanisa katoliki inahubiri tunza jumapili na tunza amri zake na kanisa aetisabato inahubiri tunza amri za mungu hebu kuwa mwaminifu kwake na sabato ndiyo ishara ya utii kwa mungu na lazima tutunze sabato msikie mungu na msikie peke yake na usimsikie mwanadamu unakumbuka hii iliyotolewa kanisa ya wakatoliki sio muumbaji wa ulimwengu katika mwanzo mbili moja lakini kanisa katoliki walio na tajriba kudai kuwapa pumziko wanadamu kutoka katika kazi zao zote baada ya siku saba fikra wazi inahitaji kukubali moja kati ya hizi na kutunza sabato au katoliki na kutunza jumapili kusitasita hakukubaliki je unakumbuka hili na na kwamba jumapili ni mtoto wa kanisa katoliki na anasema kwamba waweze kusoma biblia kutoka mwanzo hadi ufunuo lakini huwezi kupata sehemu yoyote inayoamrisha jumapili na wanataja hayo mambo na kardinali giban sansema hivyo anasema kwamba ni kazi ya kanisa katoliki ni sheria ya kanisa katoliki na waprotestanti wanatii kanisa katoliki wanapoitunza kwa hivyo katika swali wanajibu katika swali hili yani swali ya sabato kanisa la sabato ndilo kanisa pekee la walio sawa ili katika mwaka wked na niliwaonyesha kwamba kardinali aliandika kwamba watu wanaofikiri kwamba maandiko ndiyo pekee yaliyo na mamlaka kimaandiki lazima wakuwa sabato na kutunza jumamosi hiyo nakushangaza kwamba labda unawezasema rumi imebadilika lakini ina, ninalo jambo kwako kuna changamoto la kirumi inatoa katika tuvuti ya kikatoliki wcom iliyotoka katika mwaka 2023 hiyo ni miaka mingapi iliyopita miaka michache tu hebu tusome hebu tusome kitu ambacho wakatoliki wanachokisema siku ya leo kuhusu swala hili wakristo wengi hudhani kwamba ibada jumapili, ya jumapili yaweza kuthibitishwa kibibilia kanisa katoliki inadai kwamba ilihamisha ibada kutoka katika siku ya sabato ya biblia hadi jumapili na kutetea uhamishi huo kutumia biblia ni kosa na kukana ukuu wa kanisa katoliki ikiwa protestanti wanataka kutumia biblia kama njia pekee ya mafundisho pia watunze jumamosi hiyo ni kanisa katolike inapozungumza siku ya leo je unadhani kwamba wataenda mbele je wanasema nini waliweza kuchapisha nakala hizi ambao walichapisha katika mwaka wa kumi na nane tisaini na tatu ambayo niliweza kuinukuu katika hotuba ya awali kwa nini wananukuu hariri hii tena mpya wanasema februari 289 baraza kuu la kanisa la waadventisa wa sabato walipitisha maamuzi yaliyopendeza wananchi na serikali ya marekani kutoka katika maamuzi ya mahakama kuu iliyotangaza kwamba taifa hili ni la kikristo na kutokana na kongress kutoa sheria juu ya masuala ya dini katika jibu lake la machi 18 1893 chama cha kimataifa cha uhuru wa kidini ilichapisha maazimio katika kigazeti kidogo kilichoitwa ombi na changamoto walipopokea moja ya hayo mhariri wa Catholic mira ya Baltimore maryland alichapisha misururo ya uhariri iliyotokea katika gazeti hilo septemba 2 9 16 na 23 2916,231893 na Catholic mira ndio gazeti rasmi la kanisa katoliki pale marekani kwa hivyo ni nakala rasmi ambazo waliweza kuchapisha kwa nini walichapisha kwa sababu kanisa la waadve watabato liliweza kukata rufaa ya kutenganisha kanisa na serikali kwa hivyo tuvuti yao hiyo iliweza kuchapisha tena hiyo um, nakala na ni uchambuzi wa sabato na, na ni somo zuri kuliko mambo ambayo waadventis wa sabato wameweza kuyafanya inasema kwa nini biblia, sabato ni siku ya bwana kwa hivyo waliweza kuhakikisha kutoka kwa biblia kwamba siku ya sabato ni siku ya bwana na hivyo basi kusema walibadilika hawaoni haya hawafichi wanakubali wana kiburi kuhusu jambo hili na ni kweli hebu tuangalie na tuweze kunukuu jambo hili wanasema waprotestanti husema kwamba wawezi kupokea mafundisho kutoka katika kanisa arsi lakini kwa nini yakubali mafundisho ya lake iliyo kinyume na biblia kuhusu swali la sabato hiyo ilikuwa ni nakala hiyo ya mwaka w wanasema wanaofuata biblia kama kiongozi wao waisraeli na wa sabato wana uzito wa uthibitisho upande wao lakini waprotestanti neno hata moja la kujitetea kuhusu uhamisho kutoka jumamosi hadi jumapili wanasema kwamba wadventisa ndilo kikundi pekee cha wakristo walio na biblia kama mwalimu wao wasiopata thibitisho lolote katika kurasa zake kuhusu badiliko kutoka siku ya saba hadi siku ya kwanza kwa hivyo tunaendelea wanasema kwamba hakuna protestanti yeyote aliye hai sasa anayetia amri hii wakichagua kufuata kanisa asi kuliko mwalimu wao mkuu biblia ambayo kutoka mwanzo hadi ufunuo haifundishi fundisho lingine je waadventista na waisraeli wako sahihi kuhusu hili wote hukiri kwamba biblia ni mwalimu wao asiyekosea hebu biblia iamue kama jumamosi au jumapili iwe siku iliyoteuliwa na mungu moja vikundi hivi imekosea kwa hivyo wakatoa fundisho ila biblia, hili la biblia kuhusu swali hili na baadaye kuna uhariri hapa na angalia neno hili ya muhariri wanamatengenezo walishutumiwa vikali katika baraza la trend kuhusu swala hili jambo la kushangaza je unajua kwamba wanamatengenezo iliweza kuanguka katika mkutano wa trend kwa sababu ya sabato je unajua hilo nini ilifanyika jambo la kushangaza unaona kwamba wanamatengenezo walisema kwamba kwamba kanisa katoliki ilikuwa imeenda kinyume kutoka kwa kweli jinsi ambavyo ilikuwa kwa biblia yani neno la mungu biblia na biblia peke yake kwa hivyo walikuwa wameenda kinyume na maneno hayo ya biblia na biblia na maandiko iwe ndio kigezo pekee hiyo ndiyo ilikuwa maneno ya wanamatengenezo na uprotestanti yani kwamba na utamaduni ndio ilikuwa ndio ujumbe wa katoliki kwamba biblia jinsi ambavyo imefasiliwa na kanisa hiyo ilikuwa sehemu ya kanisa katoliki hiyo ilikuwa ndio mambo katika baraza la tren ambayo iliitwa ili waweze kujifunza kuhusu mambo haya ya, ya, ya uropa na wanamatengenezo je unajua kwamba wanamatengenezo wangeshinda unajua kwamba wanamatengenezo wangeshinda lakini baada ya mabishano ya muda mrefu kwa sababu kulikuwa kuna wakatoliki wengi ambao walikuwa tayari kuachana na tamaduni na kukubali biblia na biblia peke yake na ilikuwa ni jambo gumu sana ndipo achibiprevo aliingia pale ndani na mambo yafuatayo kwa wale walioshikilia biblia wakasema kwamba ti waprotestanti wanasema kwamba wanashikilia biblia na wanasema kwamba, kwamba biblia ndio kigezo cha imani na wanahalilisha uwasi wao kwa kusema kwamba kanisa imeenda kinyume na inafuata utamaduni lakini waprotestanti wanasema kwamba wanashikilia biblia kwamba wanashikilia biblia biblia wanaposema kwamba kwamba ni uongo kwa sababu inasema lazima watunze siku ya saba kama sabato na hawatunzi siku ya sabato na wanaikataa hiyo ndiikuwa hoja yake ikiwa wanashikilia biblia kama kigezo chake wangekuwa wanaitunza siku ya saba jinsi ambavyo imeamriwa na biblia lakini wanaikataa sabato jinsi ilivyo katika neno lakini wanafuata kutunza jumapili ambayo tamaduni ya kanisa ndiyo yaweza kuithibitisha kwa hivyo wanaposema kwamba biblia ndiyo siku ndiyo pekee ya kufuata ilianguka kwa hivyo utamaduni ikaweza kuchukua sehemu na waprotestanti wakawa waamuzi kwa hivyo wanamatengenezo walianguka kwa sababu ya sabato jambo la kushangaza hebu anasema huu ni upayukaji wa waprotestanti inayofanywa na waprotestanti iliyoipa kanisa katoliki nafasi iliyoitaka kwa shauki kuwashutumu protestanti na harakati za wanamatengenezo wote kama uwasi wakibinafsi dhidi ya ukuu wa kanisa na inaendelea kusema siku hizi msimamo wa wahusika wa pambano hili ndio hii katika siku hii nakala hii inaonyesha swala nyeti ambalo kanisa katoliki ina washitaki wa protestanti kuhusu na kushutumu mchakato wote wa kiprotestanti kama isiyoweza kujitetea ina msimamo wa kujichanganya na hatari je hawa waprotestanti na uprotestanti huu itafanya nini ilikuwa ni changamoto kubwa ilikuwa changamoto kabisa kwa hivyo wanamatengenezo walianguka kwa sababu ya sabato na inashangaza kwamba biblia inasema inapozungumzia kanisa ya sarde kanika makanisa saba kwamba sijapata matendo yako kuwa makamilifu mbele ya macho ya mungu lakini kuna watu katika sardi ambao watavaa na kutembea nami na katika mavazi meupe kwa sababu naamini wakina luther na wakina melongthon na hawa wana matengenezo wakuu watatembea kwa mwanga kwa sababu waliamini kila walichokiamini walijua kuhusu sabato lakini wakakataa kurudi nyuma na tamko lao la osbog ikaweza kuwashutumu hebu tuangalie mhariri wa mery online alipo alizungumzia nini kuhusu barua hii ya disemba elfu mbili na tatu changamoto iliyotolewa na rumi miaka mia moja iliyopita inabakia maandishi ya kimitumi iliyochapishwa wakati huo aidha kanisa katoliki ni sahihi au kanisa la wa sabato wapo sahihi hamna uchaguzi mwingine wowote sio mimi inayesema mambo haya sijayatunga hii ni kanisa katoliki inazungumza siku ya leo ndiposa nilichukua msimamo nilio nao leo kwa hivyo wana nani wanaotangaza kuwa ni mpinzani je kanisa katoliki imesema nini nani mprotestanti thabiti nani anayetoa upinzani kwa jambo hili ni kanisa la aenia sabato je unaweza leo kwa nini kanisa ka ya sabato inakuwa onyo kwa wakatoliki na kwa waprotestanti ndio ama hapana lazima iwe hivyo kwa hivyo watadharauliwa na kuitwa madhebehu madhehebu na wakatoliki na waprotestanti kwa hivyo wazi ni kwamba ikiwa hii ni kweli kwa hivyo nimekuwa na ubiri haya hiyo ndio msimamo wa kanisa a waadvens wa sabato bila kujali wanachokifanya na ukatoliki unakubali wazi na inasema hakuna uchaguzi mwingine tumekuwa tukizungumzia jinsi ambavyo kanisa katoliki ilivyosema kwamba aidha kanisa katoliki ni sahihi au kanisa ya diisi wa sabato ni sahihi hamna uchaguzi mwingine unapotazama katika mkutano wa miaka wa 99 tisa wa imani zote ambapo papa alipochaguliwa kama kiongozi wa kidini wa ulimwengu na walisema kwamba waungane kushutumwa wakristo wenye msimamo mkali wanaokiuka usehemi wa na jitihada zao ni kubadilisha watu wakichochea watu chui na machafuko huyu ni nani anayetajwa hapa lazima awe a sabato kwa sababu wao ndio waprotestanti thabiti ambao wanahubili kuhusu mafundisho kinyume na biblia waliohudhuria walikubaliana na kwa pamoja juu ya masuala mawili moja papa yohana wa pili alichaguliwa kama kiongozi mkuu wa kiroho wa ulimwengu watu wenye msimama mkali wanaokataa kukubali muungano wa makanisa wanyamazishwe walikuwa kina nani ni kina nani tumewataja waliwataja walituambia wali, wali matatizo ni nane

ufunuhi unasema kwamba watakifanya tunaangalia mgongano hapa sasa hebu tuangalia kuhusu nukuu hizi kila moja hapa ina nukuu mungu hufanya kazi kwa njia tofauti na kupitia imani tofauti na ni sababu moja kuondoa mafundisho yasiyo muhimu. nini muhimuiu nini aingii katika ecumenism? ni kutunzwa sabato lazima iondoke hatuo zingine zitachukuliwa katika idara hii ya kidini na elimu juu ya amri za kristo atakwenda kurejesha mambo ya kiroho ya zamani kuondoa kisichokuwa muhimu kupanga upya tena mfumo mzima wa kidini kwa kutayarisha kurejeshwa kwa siri siri hizi zitakaporejeshwa itaunganisha imani zote swali je tunaweza kukubaliana nayo hapana hiyo ni jambo kubwa Niweja, natalia banks unapotazama tukio ya juu ju, tunagundua kwamba lazima tusambaze ujumbe kwa madhehebu ya kidini lazima yaondolewa na utegemezi wa mafundisho ya kidini kwa wakati huo huo kuna utafutaji mpya wa ujuzi wa ndani na matumizi yake kusuluhisha matatizo makubwa kwa hivyo wanatafuta nini wanatafuta kuondoa mafundisho ambayo yanatenganisha je unaona jinsi sabato inaenda kuwa jambo hapa jinsi ambavyo lazima tusimamie kweli na haki na jinsi ambayo yesu anavyoondolewa na kukatwakatwa hii ni mashambulizi makali kwa yesu kristo na watu wake Zoma, seli, la, mkurugenzi na miungano anasema kwamba idadi kubwa ya watu wanaungana kufadhili makabilioni dhidi ya wenye msimamo mkali ya kidini njia salama ile itakayotuletea katika umoja wa kulimwengu na sheria za dunia alisema hivyo kwamba siku inakuja ambapo dini zote zitachukuliwa kama zinazotoa katika chanzo kimoja ya kiroho watakubali kweli moja na sio dhana za kithiolojia lakini ili nayofaa kwa maisha ya kiroho ya undugu na mahusiano ya kibinadamu kwa hivyo hii inaonekana mzuri tu lakini sio kitu ambacho mungu amekisema ndipo lengo kuu la umoja wa mataifa italeta matunda yake na kanisa mpya ya mungu iliyokusanywa kutoka katika dini zote za na vikundi vyote vya kiimani yataunganishwa kumaliza uzushi mkuu wa kutengana upendo umoja na kristo aliyefufuka watakuwepo na kutuonyesha maisha kamili yaani uzushi mkubwa wa kutengana N je kilio kikuu kinasema nini ondokeni ndani yake na muweze kutengana hiyo ni mgongano hapa hivyo ndio maana anaelewa kwamba umoja wa mataifa ilisema wazi walipokuja katika dini yangu kusema kwamba kuna njia moja tu na ni umoja wa mataifa kuna kikundi kimoja tu na ni umoja wa mataifa na wakaendelea kusema maneno mengi na alisema hivyo lakini binafsi sina uhusiano na wao anasema kwamba watu waliotiwa mwanga hawatakubali mabavu katika kanisa lolote au mabavu katika mfumo wote wa kisiasa hawatakubali au kuruhusu utawala wa kikundi cha watu watakaoshurutisha kile watakachokiamini ili waokolewe sasa hapa kuna matatizo je biblia ilisemaje kuna njia moja na kuna mtu mmoja ambaye aweza kuokoa na huyo ni yesu kristo peke yake na hawataruhusu tuseme hivyo hautasema hivyo hivi karibuni ni kinyume na sheria ni kinyume na sheria za chuki ni weja anasema anasema kwamba mfumo wa kanisa katika kizazi kipya haitabadilika hivyo basi washirika hawatatambua bandiko lolote katika ujumbe anazidi kusema maisha mapya ya kiroho haitakataa namna za zamani ya dini za ulimwengu makasisi na makanita zitaondolewa badala yake zitajumuishwa katika harakati ya kizazi kipya jambo hilo ni kubwa yani mtu ame, mungu ameita kikundi fulani kwanzia mwaka wa 1844 kusimama dhidi ya mikutano hii na watu hawa natakuwa na mgogoro mkubwa sana na itakuwa ni mgogoro wa ajabu nina kukaribisha kwa jambo kuu duniani je ungependa uje katika shirika ambayo itakuwa adui ya ulimwengu ambayo itachukiwa na watu wote duniani na kwamba wanatunza sabato ambayo ni kinyume na sheria ya katoliki ambayo lazima itunzwe katika ulimwengu wote na njoo uwe katika dini ambayo itakuchukia nani atafuata hivyo haionekani kuwa nzuri lakini ikiwa upendo upande ule mwingine unaenda kuapatwa na asira ya mungu na mungu ameahidi kuwalinda wale wote ambao watashikilia neno lake je itakuwa ni jambo kuu nani basi atajibu na kukubali wito huu nitakuambia kwamba utajibu wale ambao wanaamini na kumtumainia yesu kristo kwamba atafanya hivyo hakuna mtu yeyote je kuna ujumbe mwingine wa kutenga kama huu sidhani wanaume na wanawake wenye utu wema wanafaa kuandaliwa ili kuanzisha maadili mapya vigezo vipya vya tabia mitazamo mipya mwalimu wa ulimwengu atazingatia pamoja na matakwa ya nialoda na kupanga upya mfumo wa kijamii kwa hivyo hii ilikuwa ni tangazo kutoka katika utu wa kidunia hii ni shirika kubwa ya watu wakubwa wa dunia robert na, anaandika dini zote za ulimwengu lazima ziongeze jitihada za kuungana kwa lengo kuu kutokana katika madhehebu yote dini lazima zishirikiane kuboresha uelewa wa siri za maisha na nafasi yetu katika ulimwengu dini yangu ni hakika au la na taifa langu ni sawa au la ni dhana ambazo zafaa kuachwa milele katika kizazi hiki kwa hivyo pole sana biblia na biblia peke yake sio kitu yesu alikosea anasema dual cool. Dual cool ni, nane? Dual cool ni mapepo iliyozungumza na lsebeli yesu alikosea kuhusu kugawa kondoo na mbuzi inadhaniwa kwamba kondoo walikwenda mbinguni na mbuzi katika jehanamu lakini kinyume kumbuka hii si mchezo na si utani umoja wa mataifa umesema kwamba unatumia maandishi ya alesebeli aliyezungumza na cool. hii si utani ni mambo makuu mbuzi wa capriconi mfundwa na kutokana na mtazamo huu mbuzi huingia mbinguni kwa sababu wanahudumu katika ufalme wa kiroho kondoo wanabakia hapa duniani hadi wanapokuwa mbuzi huu ni puzi mtupu njia ya mbinguni alisema dual cool ni mapito kuingia katika kizazi cha quiren na ni kusema nguvu za kristo zitapungua hii ni vita dhidi ya yesu kristo na siyo vita kwa mtu yoyote wala dhehebu lolote ambayo tumeweza kupatikana ndani yake na lazima tufanye uchaguzi goodwill wanasema kwamba mwangaza huu yaani mafundisho ya kristo hayana uhusiano na mafundisho ya kanisa kuhusu kifo kusulubishwa mateso jehanamu ya milele na hasira ya kizazi kisasi cha mungu kujenga ustaarabu mpya iliyo na msingi wake wa ubinadamu ikiwa kanisa itataka kupona lazima ibadilike kuwa mfumo wa kiroho kwa hivyo wakubali maongozi ya kimashetani. hili ni tatizo ubinadamu hautaweza kufanya mabadiliko kutoka katika dunia hadi maisha kiulimwengu hadi pale na ngano zitakapotengwa makamu ya rais mteuli wa kidemokratiki mwaka wa 19, 84, na mkurugenzi wa chama cha baadaye wa dunia hachezi hapa huyu hapa hachezi. hatuwezi kupata amani ulimwenguni hadi wale wanachama wa sayari wabadilike wafe ni uchaguzi kwa hakika lazima wafe au wabadilike papa alisema nini lazima washutumiwe kama wazushi na lazima wapate adhabu inayofaa hebu tuwaulize rafiki zake adhabu ni nini wanasema tukio hili ni la kuogofu kama kujaribu kuwa chembechembe -chembe za kansa lazima ifanyike kwa ajili ya siku za baadaye sina haja kusoma kila kitu kuhusu mbigu hizi lazima zikatwe dwall anasema kirusi kibaya sana kimeikabili maisha ya ubinadamu kirusi imejionyesha katika mwili wa ubinadamu lazima upasuaji ufanyike kuiondoa lazima iondolewe kifo sio janga uharibifu fulani lazima iruhusiwe je unaona kwamba tunaenda katika mtagusano wa c staki mtu yoyote kuogopa lakini ni ukweli wa mambo vizuizi hivi zitahudumiwa na yule mkuu atakayewauguza kufikia hali njema ya afya asante lakini baki we mwenye staki hali yenu hiyo hali hii itakuwa bora ikiwa itakuwa pasi na mwili unaona jinsi aa watu ni wajanja wana wanampeleka upande mwingine ruth anasema kwamba nafsi zitaingizwa katika roho ili kudhamini mitazamo yao hizi ni nukuu zenye uzito mno ni kweli hapa hakuna utane huyu anaitwa randal bak anasema wataangamizwa kwa kile kinachoitwa kwa jina vituo vya mafunzo ya upendo na uhamisho iliyo kambi za mauaji zilizojificha lazima wabadilike ama waangamie huyu mshindi wa tuzo ya templeton kumbuka billy graham alikuwa mshindi wa tuzo ya templeton na huyu jamaa ni wa juu sana anaitwa daktari adla yeye ni mwenyekiti wa bodi ya wahariri ya yapa britanica mkurugenzi wa utafiti wa kifalsafa pale chicago mwenye mradi wa pdia mdhamini wa mdhamini wa waheshima wa taasisi ya aspen anasema anasema kwamba hatutaweza kupata amani ya kimataifa hadi tuwe na umoja wa mila lakini ada anadai kwamba kuna kizuizi kimoja kufikia umoja huu ambaye ni ukristo ni ukristo upi ni ukristo ambao unasimamia neno la mungu peke yake ndio tishio ukristo hudai kuwa ina maarifa ya juu ya na ufunuo wa kiungu hiyo huleta mgawanyiko na huanzisha mabishano haifai kuvumiliwa hawa ni watu wakuu wanaosema mambo haya kwa hivyo ukristo ambao unafuata bibilia peke yake hautakubaliwa je unajua nini kitu ambacho kinanisisimua unajua kwa nini kwa sababu tuko karibu sana na mwisho ikiwa utajua ahadi ambazo mungu ametuwekea kwa ajili ya wale wanaompenda na jinsi ambavyo mungu atalinda watu wake kama jinsi alivyolinda waisraeli wa zamani je watu hawa wanajua kwamba mapigo yanakuja na kwamba mungu ataweka utofauti kati ya watu wake na wao alifanya utafauti kati ya wamisri kuna na mapigo saba zile tatu ziliwapata kila mtu lakini zile tatu zile saba za mwisho ziliwaangukia wamisri peke yao je kuna mapigo ngapi katika siku za mwisho je zile tatu zitaondolewa na nataka niwaambie kipu ni vyema kumfuata mungu wanaweza cheza jinsi wanavyotaka wanapiga kelele lakini kwa mti mbaya wanapigana na mungu lakini mungu atapiga kidole na wote watakuwa mepote, wamepotea makanisa yote ya kikristo lazima yaue utengano miongoni mwao na kujifundisha kushirikiana na imani zingine unaona hilo ndio tatizo ambayo maandiko yanayolingana kimaadili na kwa uzuri kama agano jipya unaona tatizo huyu anaitwa hayat anasema kwamba ni kivuli kinachoinuka katika jamii hawa wenye msimamo mkale anasema kwamba lazima kuwe na kubadilishana kwa hatamu na anasema kwamba kunahitaji umwagikaji wa damu lazima waondolewa anasema kwamba kwa mtazamo wangu inahitajika umwagikaji mkubwa wa damu machafuko fuja na uchungu ili kuwe na mabadiliko anasema hamna haja ya kuwa na tetezi wowote mfumo wa zamani anapoondolewa anasema uzuri kweli ipo njiani na kwa hayo mwanadamu anawajibu na sio kuingilia kati kwa mungu pale nje je kanisa ya wa wadventissabatu nasemaje kwana kuna ku, kuingilia kati kwa mungu hapa na hivyo ndivyo wanavyofundisha je dini zingine zinahubiri nini azihubiri hivyo anasema kwamba kutakuwa na unyakuzi na watu watabadilika wote ni uongo mtupu Uprote, uprotestanti umewadanganya watu wake wanaenda kinyume na biblia yohana kmsbl watawatia nje ya masinagogi na yeyote atakayewaua atafikiri anamfanyia mungu kazi hiyo ni sasana biblia na yohana inasema mambo haya nimeyasema kwenu ili mpate amani ndani yangu duniani mtapata mateso lakini furahini nimeushinda ulimwengu hii ilikuwa ni filamu ambapo ilikuwa katika televisheni ya kitaifa cnn baada ya septemba 11 katika vita nchi lazima ipate majeruhi na katika demokrasia kama vile marekani katiba itakuwa pamoja nao hapa kuna sheria mpya mshukiwa aweza kuzuiliwa hadi siku saba bila kushtakiwa gazeti la los angeles iliripoti juma iliyopiwa kwamba zaidi ya elfu moja wanazuiliwa pia serikali yaweza kusikia maongezi ya wafungwa wanapozungumza na wakili wao serikali ilipata ushahidi na kufanya hakimu kuamuru kusikiza huku kwa maongezi wageni waweza kushtakiwa katika mahakama ya kijeshi na itafanywa kisiri waandishi wa habari wataruhusiwa wahusika wafai kuwa na wakili mahakama itatoa ushahidi isiyopingika juu ya ushushi ao jopo la uamuzi sio lazima ili kuamua mauti na hakutakuwa na kukata rufaa anasema kwamba serikali lazima ifanye hivyo ili iweze kushinda magaidi anasema kwamba magaidi wa kigeni hawafai kulindwa na katiba ya marekani lehi anasema kwamba inatumia ujumbe wa na ni makosa kufanya kazi kama hii bila kupitia mapitio ya mahakama mhariri uh, aitwaye william anasema kwamba rais wa marekani amejichukulia madaraka ya kimla kutia gerezani na kuua wageni kulikuwa na hali kama hii katika vita vya pili vya dunia wakati marekani walishtaki wajerumani waliotia nanga katika nyambizi walihukumiwa wengi wao waliwawa na mahakama ya juu iliweza kushikilia mambo haya kwa hivyo mahakama ya kisiri yamewahi kuwepo lakini wanawanyima watu ulinzi wa katiba

je kitu ambacho kinashangaza ni kwamba george bus alikubali na kusema ikiwa utazungumza kinyume na taifa la marekani basi wewe ni gaidi kwa hivyo hilo linashangaza kwa hivyo wanaweza kukushikilia bila kukushtaki na sheria hizi bado ziko na hakuna kitu ya kusubiri mambo haya yote yapo na yanakuja hivi haraka sana kipindi cha mateso makali na ubaya hivi karibuni itafunika dunia yote uharibifu wa kisichotakikana huyu anaitwa lori krishna kalki avata ufunuo wa yesu anasema maharashi mayeshioga huyu mtu anashangaza anasema nini mtu aliyeleta mambo ya kichawi cha kutafakari kwa miujizi anasema hamna sehemu na hakutakuwa na sehemu kwa wasiofaa wanaofaa wataongoza na wasiofaa wa wasipokubali kufuata hapata kuwa na sehemu kwao katika kizazi cha maarifa hamna sehemu ya wapumbavu jambo la kushangaza Fox unakumbuka huyu mtiolojia mkubwa mkatoliki akizungumzia na kwamba new age na watu bilioni nnn wale bilioni tatu nini kinafanyika prize anaandika akisema anasema kwamba wakristo wanaotambulisha wakristo kwa kusema kwamba vikundi vya watu vinavyozidi kushikilia kwamba mwanadamu ni mdhambi mkuu ni minyoo na mavumbi na anasema kwamba watu bilioni tatu watauawa na huyu john Danfield anasema kwamba ni maiti nayooza tunaweza endelea kuendelea kustaja hivyo huyu ni prince philip anasema ikiwa nitarudi ulimwenguni ningependa kunirudi kama kirusi hatari ili nisaidie kupunguza idadi ya watu hawa watu ni wachawi mno na ni marafiki huyu ni tetaa mwenyekiti wa chama cha dunia bora aliwaita wakristo bozos na wapotezaji na alisema kwamba jumla ya watu milioni miabil hadi mia tatu, lazima watu wapunguzwe hiyo ni asilimia tano siku moja atafanya haya mambo kuna ile mawe za org ni mawe ya kushangaza pale marekani pale georgia na ni nini moja vilima vya albert county georgia kuna manwe ya makumbusho pali amri kumi zimeandikwa kwa lugha tofauti mawe huitwa mawe ya ongozayo ya georgia au stonehenge za marekani ujumbe wao ni huu dumisha idadi ya wanadamu kuwa milioni miatano e wengine nini kitawafanyika thibiti uzazi vyema dumisha afya njema unganisha ubinadamu kwa lugha mpya tawala hisia imani tamaduni kwa kutumia maarifa linda watu na mataifa kwa kupitia sheria na mahakama mahakama hebu mataifa yote ya ndani wakisuluhisha matatizo yao katika mahakama ya kimataifa epuka sheria ndogondogo na maasi. Leta wema na usiwe kansa duniani na mambo haya je wale wengine nini kitawafanyia watawafanyia nini hawa watu wanataka kuua ni wauaji jambo la kushangaza hii ni Stonehenge hapo awali kuna shimo shimo iliyochimbwa katikati ya jiwe hile ili nyota ya kaskazini inayo katika Freemason inamwakilisha Lucifer iweze kuonekana ilikuwa sharti kutoka kwa rc christian walipokuwa wakijenga stonehenge hiyo mawea inasema kwamba hebu na iwe mawe yaongozayo kwa kizazi cha maarifa kizazi cha maarifa hii ni neno kubwa kwa sababu kizazi cha maarifa ni kitabu kilichoandikwa na thomas natomasi na lengo lao ilikuwa ni kuharibu mila na tamaduni za kikristo ki ambayo taifa la ni mambo ya kushangaza yanayokuja pamoja na nina ujumbe kwa watu hawa wauaji hao a siku za usoni na mipango yao danieli 4 inasema katika siku za wafalme hao mungu wa mbinguni atauweka ufalme wake ambao kamwe hautaangamizwa wala hautaachiwa taifa jingine utaziponda zile falme zote na kuzikomesha bali wenyewe utadumu milele ni ahadi moja kubwa Malaki tatu tano basi nitakuja karibu nanyi ili kuhukumu nami nitakuwa mwepesi kushuhudia dhidi ya wachawi hawa ni wachawi wawa watu wanaabudu shetani wazinzi wapao kwa uongo wanaopunja vibarua malipo yao wanawaonea wajane na mayatima na wanawanyima wageni haki lakini hawaniogopi mimi asema bwana mwenye nguvu ushuda wa kanisa nasema lazima tuone haja ya miji hii jinsi ambavyo mungu anavyoiona katika wakati kama huu mikono yote lazima ihusishwe bwana anakuja hivi karibuni mwisho umekaribia hivi karibuni hatutaweza kufanya kazi kwa uhuru tulio nao sasa matukio ya kutisha yapo mbele yetu tunachokifanya lazima tukifanye kwa haraka kwa nini tunalala hata kanisa langu mara nyingi katika kanisa yangu wanasema kama bwana haji tuna muda mrefu je hawana walinzi katika ukuta wa zayuni ambayo ataangalia na kutazama haya mambo yanayofanyika siamini kwamba tuna wakati tuko karibu sana na wanajua adui wao ni naye na wamemtambua ni jukumu letu kutumia njia zozote zile kutangaza kweli lazima tufanye kazi kwa bidii bwana anarudi hivi karibuni na tunakaribia wakati hatari sana mawakala wa shetani wanafanya kazi kuharibu maisha ya wanadamu naamini mwanamke huyu ni nabii lazima tuwe macho vitabu vyetu vinaleta mbele ya watu injili ya kweli ya sasa lazima utolewe kwa walioko mijini bila kuchelewa lazima tuwainue watu lazima tuinuke na kufanya kazi ningependa kuwambia siku hizi mimi ni nimwadventisa msabato kwa sababu naamini na moyo na wangu wote kwa sababu anahubiri kweli napenda niwambie kwamba nime nilipigana, nilipigana sana ili nisiwe mwadventisa msabato je unidhani kwamba nataka kuacha kila kitu duniani nilikuwa na kila kitu nilikuwa profesa katika chuo kikuu nilikuwa na hiki nilikuwa na kile nilikuwa na kila kitu sikutaka kuiacha sikuwa na uchaguzi mwingine kwa sababu niliangalia kila kitu mafundisho yao yote nilitaka kutafuta njia nyingine nilitafuta njia nyingine hamna njia nyingine jinsi ambavyo wakatoliki walivyosema ni njia moja ama nyingine wao wengine wanasema kwamba hamna uchaguzi mwingine na nakubaliana nao nilikuwa mkatoliki na nilibidi niweze kuhama upande mwingine na nilifanya hivyo na kupigana na mtu mwingine sitaki kumuumiza mtu mwingine hivyo nataka tu watu wajue na waokolewe kwa nini nataka kufa wewe mji wa Israeli kwa nini nataka kufa kubali kweli njoo Yesu awe mfalme wako mnataka nini kwa nini tusione kitu ambacho kinafanyika duniani uharibifu mkubwa unakuja wakati umefikwa ambapo miji mikubwa itafagiliwa na je watu wasipewe maonyo kuhusu hukumu laiti watu wa mungu wangejua uharibifu wa miji zinazoendekeza ibada za ya sanamu je wanapanga kuharibu watu na kuwaua na je watatumia kama sababu ya kuondoa wengine pia nao danieli sabinasema lakini watakatifu wake aliye juu watachukua ufalme na kumiliki milele na milele je ni hadi gani hiyo ahadi kuu kwanini tunaogopa tusiogope kitu nimejifunza kumtumaini bwana kwamba mungu atafanya kila kitu aliyoahidi na ameahidi kwamba haitakuja karibu nawe ameahidi hivo amesema kwamba mapigo yataanguka mamia upande huu mamia upande huu lakini aiutakuja karibu nawe tia ahadi hizi soma biblia soma biblia na ukafanye ahadi hizi kuwa zako ukichukua biblia yangu utaangalia katika kila ukurasa kuna p Ninapopata ahadi naandika P nasema asante Mungu kwa sababu ni yangu hii na ni kwa ajili yako pia kila ahadi ni yeye naamini katika neno la Mungu na tunahitaji ahadi hizi na haitoshi tu kuisoma lazima tuziamini na hivyo basi tunahitaji uhusiano naahitaji mafuta mwaga mafuta ya uzoefu katika chupa zenu ili kwamba Bwana anaporudi uweze kusimama tunakwenda nyumbani hivi karibuni na wote walio wageni hapa jioni ya leo naomba msamaha kwa kuweza kuumiza hishia zenu naomba msamaha kabisa kwa sababu najua kwamba nilichokisema inakata kabisa na inahitaji mabadiliko lakini nataka uamini kwamba nafanya hivi nikiwa na imani kwamba ni kweli na naamini kwamba na kwa Biblia kuweza kuthibitisha kila neno niliyosema na nime, se, nimefanya kila kitu kwa nguvu zangu kutoa uthibitisho huo na unaweza ukataa ni uchaguzi wako hiyo ndio uzuri wa uhuru wa kuchagua lakini hautasema kwamba hukusikia hautasema kwamba sikusikia lakini ukiwa unafikiria kwamba kwa nini nisingebaki nyumbani hata mimi nilifikiria hivyo nilifikiria hivyo ningeruka janga hili lakini mara nyingi nasema kona, kwa nini nijua huyu seremala huyu bwana aliyenipa kikaratasi hiki kwa nini nilikutana naye nimefikiria mambo hii mara nyingi lakini nataka kukuambia jambo kutembea na mungu ni uzoefu nisingeibadilisha kwa dunia sitaki njia nyingine lakini mungu anatupa mambo haya ili tuweze kupata uzoefu fulani lakini ni ukweli wa mambo na siweki sikushurutishi na kupa tu ukweli mimi ni mtu wa ukweli chagua kama ni kutoka kwa mungu ama mimi ni mwenda wazimu uchaguzi ni wako